nikimalizia kwa sababu tunakimbia mkutano Nairobi, niseme ya kwamba mambo ya ukulima, mabadiliko ambayo tunafanya katika sekta ya kahawa na majani chai na maziwa imeenda mzuri. Mambo ya majani chai imefaulu kiasi kubwa. Wiki tatu iliyopita tulitoa bonus kubwa ambayo haijafanyika hapa katika historia ya ukulima wa majani chai katika Kenya. Mambo ya maziwa imeenda mzuri. Mimi najua iko matatizo sahihi kwa sababu ya mvua mingi. Iko majadiliano tunaendelea naye ndio tujue vile tutastabilize hiyo sekta ya maziwa. Na nipongeze mheshimiwa Muheka Mutahi na wakulima dairy. You have done well, my brother. Mukuruini dairy is admired across the country. Hata kwetu huko Madhira watu wanaleta maziwa hapa Mukuruini. Watu kieni wanaleta hapa Mukuruini because of good leadership. Mimi nataka kuhakikishia nyinyi tutashikilia wakulima ya maziwa. I know hapa Mukuruini ni kahawa na maziwa na lazima tushikilie hiyo sekta. Mambo ya kahawa tulianza kufanya mabadiliko, tukakuwa na pingamizi kali kutoka kwa wale ambaye wako katikati ya mkulima na mkunywaji wa kahawa hapa katikati. Kwa sababu wanatununulia bei kidogo, wanauza bei kubwa, wanakula faida yote. Na sisi hatuna vita na hawa, sisi tunamwambia simkubali hii faida tugawane. Hakuna makosa, tunajua ile mnauza, ile mmetununulia, hii iko hapa katikati. Tupigane nusu bin nusu. Kwa nini mnataka kula yote? Wanakatalia hapo. Sasa walikuwa wametengeneza jama ati ndio tuachane na mabadiliko, wanakataa kununua kahawa. Wakae naye. Ati ndio tuachane na hiyo mabadiliko. Na walifanya hivyo mwaka wa 2019, serikali ikaigiza baridi ikawakubalia kuendelea. Wakafanya hivyo 2020. Sasa hii tumesema hakuna. Kama mtaki kununua ni sawa. Tumetafuta pesa ya serikali 4 billion. Na tuko na ingine bilioni 2. Sasa tunapanga saa hii waziri ya ushirika na Madhenge uende ukae na Chelugui kesho, nitamwambia mpange vile hii pesa itafika kwa mkulima direct. Tupeane advance ya 80 shillings. Tukipata soko ile itakuwa juu, tukuje tuongeze. Tumefanya mpango na rais. Mimi namshukuru rais aliongea na balozi wa Amerikani, amekuja tumeketi na balozi wa Amerikani Meg Whitman, ametupangia wanunuzi wa kahawa wenyewe wale wako Amerikani, wanaitwa Starbucks, wanakuja hapa kuonana na rais na mimi wakiwa wakinunua kahawa yetu direct. Kwa sababu wenye kununua kahawa yetu hapana wa Amerikani, ni watu wako Europe. Na nchi moja ndio inauza kahawa mingi sana duniani na hawana hata mti moja wa kahawa. Hao ni broker tu. Sasa sisi tunataka hii broker tuondoe. Wenye kukunywa kahawa ni wa Amerikani na wanapenda kahawa yetu sana. Kwanza hawapatii kahawa yetu. Nogo shamidhio kashamidhio kaitoka nini? Toruke mshamomono. Tumewaambia wa Amerikani hii ya kuongezwa ya blending kidogo hapana. Kujeni mchukue yetu mkunywe ikiwa original. Na hiyo Amerikani wakikunywa yetu ikiwa original, aki ya Mungu hii kahawa atanunua miaka yote. Todo